Kianzia hasa kwenye hiyo maana ya afya ya akili, unaona kwamba kama hivyo vitu haviko sawa, shida zipo. Kama namna ambavyo mtu anahusiana na wengine, kuna shida hapo, ina maana ni mahusiano ya mtu na wenzake kwenye jamii, hata wana familia wenzake yatakuwa yameathirika. Unaona mtu akiugua au akapata changamoto, akashindwa kujishughulisha, akashindwa kupata kipato, na yenyewe inakuwa imemwathiri yeye kiuchumi, pengine inaathiri na wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo matatizo ni mengi, ama athari za kukitokea changamoto hizi kwenye afya ya akili au maradhi ya akili, athari zipo nyingi kwa mtu binafsi, athari kwa familia, athari kwa jamii kwa ujumla. Vitu gani vinaweza kumpelekea mtu kuingia katika tatizo hili? Sawa. Sababu zinazoweza zikasababisha magonjwa au maradhi ya akili ni nyingi, huwa tunaziweka kwenye makundi makubwa matatu: sababu za kibiolojia, sababu za kisaikolojia, lakini sababu ambazo zinatokana na mazingira. Tunasema biological, psychological na social reasons. Kwa hiyo kwenye sababu za kibiolojia tunaona kwamba tunaelezwa kwamba kisayansi magonjwa au maradhi ya akili mengine huwa yanarithishwa kwenye koo na familia. Kwa hiyo mtu mmoja, wawili, watatu kwenye koo au familia ameshawahi kuugua aina fulani ya ugonjwa wa akili, hiyo hali ina maana inaweza kumpata mwingine yoyote kwenye hiyo koo au familia. Lakini kwenye sababu za kibiolojia vile vile matumizi ya vilevi, sawa, sayansi na yenyewe inatueleza kwamba matumizi ya vilevi yaliyokithiri au matumizi mabaya ya vilevi yanaweza yakapelekea mtu kupata maradhi ya akili. Tukija kwenye sababu za kisaikolojia, hali za msongo, stress, kama mtu alishai kupitia kwa mfano hali ambazo zilimsababishia akanyanyasika, hata kuanzia kwenye umri mdogo, hizo sababu kisaikolojia huenda zikamwathiri na baadaye kumpelekea yeye kupata maradhi tofauti tofauti ya akili. Unapokuja kwenye sababu za kimazingira, sasa tunaona na yenyewe matumizi ya vilevi na yenyewe yanarudi kwenye social reasons. Tunaona vile vile mazingira tu, wakati mwingine kama hivyo ni ugumu wa maisha, hiyo hali duni, mtu anaweza akapata changamoto mbalimbali ambazo labda zisipo tibika mapema au asipoonana na wataalamu mapema ikapelekea mbao kufika kwenye hali ya ugonjwa. Labda vile vile ningeongezea kwamba tunapokuja kusema kwamba ni hali ya maradhi au magonjwa ya akili, vile vile mara nyingi sababu si moja. Sababu inakuwa ni muunganiko wa vitu vingi. Vitu vingi ndio vimepelekea mtu kuugua. Na unaweza ukakuta kwa wagonjwa wengi au wengi ambao wamepitia hizi changamoto, hata kwenye baada ya kuongea naye kujaribu kubaini nini huenda ni chanzo, unakuta wengi wana sababu tofauti tofauti. Tayari pengine kuna hiyo hali kama hivyo nilivyoongelea, kwa sababu za kurithi, kuna hiyo hali kwenye familia, labda huyo mtu vile vile anatumia vilevi, labda huyo mtu kuna shida nyingine, amepitia changamoto, amepoteza kazi, amepoteza mwanafamilia, mtu wake wa karibu, ana hali duni kimaisha. Yaani unakuta kuna sababu nyingi zimeunganika mpaka kupelekea yeye kupata hali ya ugonjwa. Kwa hiyo kwa vilevi na yenyewe tunasema kwamba kwa ujumla wake matumizi yasiyo sahihi ya vilevi yanamweka mtu kwenye hali ya uhatarishi kwa kuweza kupata haya maradhi ya akili. Hakuna niseme muda kusema kwamba labda umetumia miaka miwili mitatu tayari hiyo inaweza kukufanya wewe ukaugua, au huyu alitumia mwaka mmoja yeye yuko salama zaidi ukilinganisha na yule ambaye ametumia miaka mitano. Hapo hakuna namna ya kubashiri kwa upande wa muda ama kiasi. Kama nilivyosema, sababu ni nyingi. Mwingine kweli anaweza kawa ndio ameanza, ni mwanzoni tu, ana mwaka toka ameanza kutumia, lakini sasa unakuta ana visababishi vingine vingi ambavyo vinampelekea kwenye hali ya kuugua. Sasa hilo tendo la matendo hayo ya kujidhuru ama kujitoa uhai yanahusishwa na maradhi ya akili. Tunasema kitendo chenyewe isolated sio condition ya afya ya akili, sijui kama hapo, lakini kinahusishwa na maradhi mengi ya akili. Sawa, ndio maana na kwa sisi tunao
hudumu kwa upande wa afya ya akili ni moja ya mambo ambayo ni tunakonsali nayo sana, kwa sababu tunaona kwenye watu tunawahudumia au wagonjwa wetu wengi wanakuwa kwenye hatari ya kujihusisha na hivyo vitendo kutokana na changamoto wanazopitia. Kwa hiyo maradhi ya akili yanahusishwa na hivyo vitendo vya kujiua, watu wenye hali za sonona, watu wenye vile vile wakati mwingine magonjwa ya au hali za kuchanganyikiwa, watu ambao wamepitia hali kubwa za msongo, traumatic experiences, wanaweza wakafikia kwenye, kutokana na hali zao za ugonjwa, wanaweza wakafikia kwenye kuchukua hayo maamuzi ya kujidhuru ama kujitoa uhai. Nadhani tatizo, binafsi naona kama tatizo limekuwepo. Nadhani sasa hivi wengi tumekuwa ni kwamba ni vitu tunavisikia ukilinganisha na awali, sio kwamba ni vitu vilikuwa vinaripotiwa kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi haya matukio na yenyewe yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi, na ndio maana huenda tunaona kama tatizo linakuwa, lakini vile vile linakuwa kwa sababu kama hivyo kwamba wapo watu ambao wanapitia hizi changamoto kwa bahati mbaya. Wengi hawajafika bado kwenye sehemu za huduma kupata msaada. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi na tatizo lake au anaishi na ugonjwa alionao, unafikia kwenye hali mbaya, anafika hatua anaona hamna tena maana yeye kuendelea kuishi, amekata tamaa, hana msaada wowote, kwa hiyo inampelekea kufanya hayo maamuzi ya kufanya hicho kitendo. Lakini vile vile na kuna shida nyingine kwamba ukiacha kwamba haya matatizo yako yanaongezeka na labda wengi hawajafika kwenye sehemu za huduma, hali za unyanyapaa zinazotokana na niseme ni myth ama imani zilizopo kwenye jamii kuhusiana na mambo ya afya na magonjwa ya akili zinawafanya watu wasifike kwenda wasifike mahospitalini, wasifike kwenye sehemu za huduma kutafuta msaada. Kwa hiyo na lenyewe hilo linachangia. Na kwa mfano hata kwa ambao labda walishawahi kujaribu hivi vitendo hakufanikiwa, wengine kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwenye sehemu kubwa ya mataifa ya Afrika, niseme kwa kiasi chake kwamba vitendo hivi vya kujiua ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata mtu kwa mfano akajaribu huko aliko hakufanikiwa, ni ngumu, nadhani kama ni kosa kisheria yeye kusema aende hospitali sasa akatafute msaada, aende sehemu ya huduma akatafute msaada, kwa sababu anajua nitakapofika sehemu nikasema mimi nilijaribu hiki kitendo, huwezi jua sasa kama ni kosa kisheria nitafikishwa mbele ya sheria nijibu kwa nini nilifanya kitendo kama hiki. Kwa hiyo nadhani hiyo hali na yenyewe inafanya watu wasije kupata huduma, washindwe kwa kuhofia kwamba nikienda huenda sasa nitajikuta kwenye mikono ya sheria badala ya kusema kwamba nasaidika kwa shida nilionayo. Kuelewa vile vile, kikubwa kwenye kuelewa ni kuelewa kwamba maradhi ya akili na yenyewe ni maradhi au magonjwa kama magonjwa mengine yoyote. Maana nadhani mtazamo ambao sio sahihi sana ambao huenda bado upo kwenye jamii ni hiyo kwamba maradhi ya akili yanahusishwa na kwamba ni laana, amelogwa. Kwa hiyo watu wana hiyo hali ya unyanyapaa, hawataki kujihusisha na hawa watu, hata ni ndugu mwanafamilia akiugua unakuta watu hawamsaidii sana kama ambavyo mwingine angeugua kwa kaumu wa sukari, akawa na shida nyingine labda ambayo inahitaji upasuaji. Kwa hiyo ukiacha kuelewa ni na hiyo kufahamu kwamba ni maradhi kama maradhi mengine, yanaweza yakampata mtu yoyote, lakini vile vile kikubwa ni kwamba mtu akifika kwenye sehemu ya huduma anaweza akasaidika.